Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 24. Mada kuu leo tunaangalia sarufi, ambapo tunasoma kuhusu vihusishi. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maitha, karibuni. Mwanzo tuangalie lengo la somo letu, wa shabaha. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza dhana vihusishi. Fikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze pili fanua aina mbalimbali za vihusishi. Vihusishi ni nini? Ni maneno au fungu la maneno ambalo huonyesha uhusiano baina ya kitu na kingine au mtu na mwingine. Huonyesha uhusiano baina ya kitu na kingine au mtu na mwingine. Uhusiano huu unaweza kuwa wa mahali, wakati au kiwango. Kuna aina mbalimbali ya vihusishi. Mwanzo tuangalie vihusishi vya wakati. Mifano ya vihusishi vya wakati ni kama tangu, hadi, baada ya, kabla ya. Mifano katika sentensi. Kiongozi aliondoka baada ya kuhutubu. Baada ya ndio kihusishi cha wakati. Mwingine ni tulishinda na kiu hadi ulipowasili. Hadi. Ndicho kihusishi cha wakati. Hawajatuletea habari yoyote toka walipoondoka. Toka hapa ndicho kihusishi cha wakati. Basi tuangalie aina nyingine ya vihusishi ambayo ni vihusishi vya kiwango. Vihusishi vya kiwango ni vitu huvihusisha vitu kwa kuvilinganisha, labda kwa kutegemea uzito, nguvu au kufaulu. Mifano ya vihusishi vya kiwango ni kama zaidi ya, mithili ya, sawasawa na, kati ya, na kadhalika. Mifano katika sentensi, tulifanya kazi sawasawa na wenzetu. Sawasawa na ndicho kihusishi cha kiwango. Walikimbia mithili ya swala. Mithili ya ndicho kihusishi cha kiwango. Basi tuende kwa vihusishi vya mahali. Huonyesha uhusiano wa mahali. Mifano, katikati, kando ya, ndani ya, mvunguni mwa, juu ya, yani hizi huonyesha uhusiano wa mahali. Mifano katika sentensi, sahani iko juu ya meza, juu ya, ndicho kihusishi cha mahali. Nilimkuta ameketi kando ya nyumba, kando ya, ndicho kihusishi cha wakati. Pesa hizo zimepatikana katika nyumba yake. Katikati ndicho kihusishi cha mahali. Basi tumeangalia aina ya vihusishi, tukaangalia vihusishi vya wakati, vihusishi vya mahali na vihusishi vya kiwango. Natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Tumia vihusishi vifuatavyo katika sentensi. Ya kwanza ni mbali na, ya pili baada ya, tatu kati ya, na nne miongoni mwa. Vitumie vihusishi hivyo katika sentensi. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vihusishi, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB kidato cha pili, toleo la tano. Basi kufikia hapo, iwapo una swali au pendekezo lolote, ningependa unitumie ujumbe kwa nambari iliyopo kwenye runinga. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, na kutakia kila la heri.